community. Mm-hmm. Anataka kuwe na uhusiano mzuri kati ya Kenya na Tanzania. Mm-hmm. Nikwambie kitu, ukienda kule boda huko na manga, wakati wa Magufuli ungeona matrela yamepanga line hapo. Mm-hmm. Lakini venye Samia alikuja aliingia kwenye kuwa president, unapata magari yanaleta vitu mingi sana. Kama ni vitunguu, kama ni unga, inaleta vitu mingi sana ambayo itasaidia Kenya. Kwa hiyo kujaribu kulainisha hiyo uhusiano ili venye ilikuwa mbeleni irudi ikue hivyo, yani watu wapendane, watu wa Kenya waweze kufanya kazi Tanzania na wafanye biashara huko, mm-hmm. watu wa Tanzania waweze kuleta bidhaa zao. Isipokuwa, acha nizungumze. Najua wakulima sana sana ndio wanadia sana kwa sababu wanasema bei ya kufanya ama gharama ya kufanya ukulima Kenya uko juu sana kuliko gharama ya kufanya Tanzania. Mm-hmm. Kwa hiyo serikali nayo imekuja ikasema kwamba itaweka kuna tax inaweka kwamba ukileta kitu lote tuseme vitunguu kutoka Tanzania ulete huku Kenya kuna tax ambayo utalipishwa. Na hiyo tax ni muhimu kwa sababu inahakikisha kwamba bei ya hivyo vitu haviko chini sana kuliko Kenya. Kama mkulima ukilima uende upeleke vitu vyako kwa soko, unapata vitu vyako bei yake, yani yale hela umetumia kwa ukulima wako ko juu sana. No. Lakini mtu akiweza aende alete kutoka Tanzania, bei ya vitu viko chini sana, unapata kwamba profit ile anapata juu iko kubwa sana kulingana akienda kuleta kwa Tanzania. Kwa hiyo mkulima anajiuliza, mimi ndio najaribu kuweka chakula huku lakini kuleta chakula kutoka nje inakuwa bei ya juu. Mm. Kwa hiyo naweza sema sio jambo mbaya. Mm-hmm. Kujaribu kutengeneza huo uhusiano. Sio jambo mbaya. Sawa, ndio uhusiano umesema kwamba uhusiano ulitengenezwa kati ya Kenya na Tanzania. Hata Bwana Mugambi pia unaweza changia. Lakini vile vile pia tumeshuhudia uhusiano kati ya Tanzania na Uganda. Mm-hmm. Samia Suluhu na Rais Yoweri Museveni. Sasa Wakenya wako na ile hofu ya je, tunapoteza umaarufu wetu wa kibiashara kwa Tanzania. Kwa sababu ni kama zile biashara ambazo sisi tulikuwa tunazifanya sisi kama Wakenya, ni kama sasa zitaegemea upande mmoja. Sijui uko na lipi la kusema Mugambi. Nafikiri kwamba kila majira anachosema ni kweli kwamba kidogo uhusiano